Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na leo katika video hii tutakwenda kuzungumzia data type nyingine ambayo tuliacha hatukuweza kuigusia katika video iliyopita tulipokuwa tunaangalia numeric data types, ambapo tuliona kuna float na integer ama int katika zile data type ambazo Python iko nazo. Lakini pia ukumbuke tulipokuwa tunajifunza vitu vingine katika video za nyuma, tulikuwa tukihifadhi string katika variable zetu. Maana yake kuwa kuna data type nyingine ambayo ni ya string, inahifadhi data zote, value zote ambazo zitakuwa zipo katika hali ya string, na data type yenyewe inakwenda kwa jina la str, ikimaanisha ni string. Kwa hiyo mfano, acha tutengeneze hapa faili nyingine. Nitatengeneza hapa faili ambayo nitaiita hapa str underscore data types .py. Okay, so tumezoea kuona kuna data type ile, mfano room tukaweka sawa sawa na 20, then kuna pengine cost tukaweka sawa sawa na 34.5. Kwa hiyo hapa tupo na data type mbili. Kuna data type ya integer ambayo ni int, ambayo ni hii variable yetu ya room, imekusanya value yenye data type hiyo, na pia katika variable yetu ya cost tupo na data type ya float ambayo ina decimal number value yake. So kuna data type nyingine ambayo ndio hiyo ya string. Kwa mfano unaweza kuandika hapa name sawa double quotation, kaweka jina hapa ni Mohamed. Kama unavyoona hii name imehifadhi value ama data ambayo ipo katika hali ya string. Maana yake data type ya variable yetu hii ya name ni string str, na hata nikiweza kuandika ile function yetu ambayo inatuonesha data type ya hiyo value ama data yetu ama variable yetu inashikilia data type gani, ile function ya type, basi moja kwa moja tutaenda kuoneshwa kuwa hii data type yake ni string str. Kwa mimi nitaprint hapa, nitaweka mabano yangu humu ndani, nitaweka function nyingine ambayo ni ya type, ya kuweza kujua data type ya value fulani ama data type ya variable fulani. Then nitaiita tu variable yangu ya name, moja kwa moja nitakipata kile kitu ambacho kimo ndani ya variable hii, kwa sababu kumbuka kwa variable ni just jina tu katika computer memory yako ambalo lina reference ile value ama data ambayo itakuwa imehifadhiwa katika hiyo space hapo. Utakapoiita tu kwa kupitia hilo jina la variable, moja kwa moja utapata value ambayo imehifadhiwa humo. Kwa mimi nimeandika hapa name na tayari nimeweza kuifikia hii Mohamed. Kwa nikirun hapa baada ya kusave, kama unavyoona nimeletewa data type yetu ni str. Kwa hiyo ni string. So nilihitaji kufahamisha kitu hicho ambacho hatukikiongelea katika video iliyopita tulipokuwa tunaongelea numeric data type. So ufahamu kuwa kuna na hii string data type ambayo ni str, inakwenda kuhifadhi zile value ambazo zipo katika hali ya string. Nadhani umeweza kunifahamu kitu ambacho nimehitaji kufahamisha leo katika video hii. Kama utakuwa na maswali yoyote, naomba usisite kuniuliza katika sehemu ya comment, ili tuweze kwenda pamoja, tuweze kufahamiana vizuri. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe na ugonga alama kengele, ili usiweze kupitwa na video ambazo zitakuwa ni muendelezo wa hicho ambacho tunajifunza katika channel yangu ya YouTube, na pia share na wengine nao wapate kujifunza. So nadhani tuweze kushia hapa, tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine katika Python programming language. Asante sana.